Kwa polisi katika eneo la Kikuyu wanachunguza kisa ambapo mwanamke mmoja anadai kudhalilishwa kijinsia na wanaume watano wanaosemekana kuwa wafanyikazi wa kaunti ya Kajiado. Naam, Cameline Kandege mwenye umri wa miaka 24 anadai kuwa tukio hilo la Ijumaa lililimsababishia majeraha baada ya kuruka kutoka gari alimokuwa na maafisa hao. Serikali ya kaunti ya Kajiado sasa ikikiri kuwa basi hilo ni la kaunti. Naam, chini ya bunge la kaunti ya Kajiado, kama Gatete Njoroge anavyoarifu. Mwendo wake unaashiria makovu alionayo. Majeraha kwenye miguu, mikono na kichwani yakielezea tu ujasiri wake wa kutaka kujiondoa kutoka mikononi mwa watu watano wanaodaiwa kuwa maafisa wa kaunti ya Kajiado waliotaka kumdhulumu kimapenzi. Nilikuwa kazini hapo Kamango, Kamango Road, just opposite Kamango Primary. Nilikuwa na peana flyers kwa motorist, wakasema tuko interested, unaweza tupeleka tukaone. Nikawambia ni sawa, for now gari ya kampuni haiko karibu, but tunaweza enda na hii yenu. Wakasema ni sawa, nikapanda gari. Tukikaribia nikawambia sasa ni hapa, turn on your left. Dereva akaspeed off. Nikawauliza mnanipeleka wapi? Mmoja akashout akasema leo haulali kwenu wewe. Hapo ndipo Cameline alijua kuwa alikuwa ameingia kwenye mtego wa watu waliokuwa na nia mbaya. Nimekaa hapa, mwingine amekaa hapa. Huyu mwenye amekaa hapa akaanza kunishikashika hivi kwa bubu. Mwingine alikuwa amekaa hapa kando pia, akasimama pia akaanza akakuja akajiekelea hapa akaanza kunishikashika hivi thighs. Nikafanya hivi na hivi, nikasimama sasa nikaanza kubeg. Nikaenda sasa kwa mlango, nikapush, nikajirusha ndo nikarudi hivyo na wakaendelea kuenda. Cameline aliokolewa na wasamaria wema na kupelekwa hospitalini ambapo alipokea matibabu na kutafuta usaidizi kutoka kwa polisi wa kituo hiki ambao walipata wahalifu, ila safari ya kupata haki ikakumbwa na kizaazaa. Polisi mmoja akanikujia akaniambia unataka nini? Nikamwambia I want justice. Akarudi tena akarudi, the same person, the same police, akakuja akaniambia ati najua umeinka cost za hospitali, simu yako imeharibika, acha hii mambo iishe, wakulipe kila kitu. So Rachel started recording because tulikuwa tunaona hapa hakutakuwa na justice. So when the police officers noticed that we were recording, wakaanza kelele, why are you recording us? We've come here to help this girl, why are you recording? So wakatuambia, we are no longer going to assist you, and then muone mali mtapata usaidizi. Walilazimika kutafuta usaidizi katika kituo cha polisi cha Kikuyu, ambapo taarifa yao ilinakiliwa na uchunguzi tayari umeanzishwa, huku wahusika wakisakwa. Wakili wake anasema kuwa walipokea simu kutoka kwa afisa mmoja wa kaunti ya Kajiado. She acknowledged that hiyo ni gari ya kaunti, and she said that upon further investigations she was informed that only the driver in that motor vehicle was an officer from the county. Juhudi zetu za kutafuta upande wa serikali ya kaunti ya Kajiado kupata msimamo wao zimekuwa zikiendelea. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.